Sifu Yesu Kristo. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Sisilia Kira na mfiadini. Alizaliwa huko Roma mwishoni mwa karne ya pili wakati Alexandra Severo alipokuwa Kaisari wa Roma. Alilelewa katika familia ya Kikristo na tangu utoto wake aliweka nadhiri kwa Mungu ya kutolewa ili aweze kujitoa kwa Mungu mwili na roho. Aliozeshwa na wazazi wake kijana pagani aliyeitwa Valeriani, lakini alifanikiwa kumbadili kijana huyu aliyekuwa mume wake pamoja na kaka yake, wote wakaingia katika Ukristo. Mume wake pamoja na kaka yake waliuawa na liwali wa Roma kwa kufa kifodini baada ya kukataa kukana imani yao ya Ukristo ambayo walifundishwa na waliiga mfano ulio mwema kutoka kwa Mtakatifu Sisilia. Sisilia pia baadaye, baada ya kumzika mume wake, naye alikamatwa, hivyo alilazimishwa kuweza kuikana imani yake. Lakini yeye alisimama imani na hata akaweza kupitia mateso makali yakiwemo kutumbukizwa katika maji ya moto na hatimaye hata akakatwa na shoka mara tatu kifuani na kichwani. Katika wakati wake wa mwisho, Sisilia alikuwa akimwimbia Mwenyezi Mungu kabla ya kufa. Katika maisha yake alipenda kumwimbia Mwenyezi Mungu hasa tenzi za rohoni. Aliweza kuwaasa watu kuambia kwamba waweze kumwomba Mungu na daima wadumu katika sala, kwani ndio ukombozi wao. Pamoja na historia hii ya Mtakatifu Sisilia, leo neno la Mungu katika Injili tunamwona Kristo Yesu akiwaambia watu, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa nyumba ya waasi. Pamoja na historia hii ya Mtakatifu Sisilia, leo katika somo la Injili tunamsikia Kristo akiwaambia watu kwamba nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Rejea katika Injili ya Luka sura ya 19 aya ya 46. Basi leo kupitia mwaliko huu wa Mtakatifu Sisilia wa kusali na kumtukuza Mwenyezi Mungu, tunaalikwa tuweze kumwomba Mungu atusaidie ili nasi tuweze kuikiri imani yetu kwa imani ya kweli na kwa matendo, kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Sisilia na Valeriani aliyekuwa mume wake. Pasipo kusahau katika maisha yetu kumwimbia Mwenyezi Mungu, kwani tunapomwimbia basi tunamsifu mara mbili, kama asemavyo Mtakatifu Agustino, kuimba ni kusali mara mbili. Mtakatifu Sisilia atuombee ili nasi tuweze kumtukuza Mungu kwa maisha yetu na kwa matendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.